Oh my god, you guys. So I was vlogging and I went to this shop. So first of all, good morning. Welcome back to my YouTube channel. Yes. I was vlogging in this shop and I noticed there was a background music and I thought, you know what? There's no need. So now let's see. I don't know where I parked. Every time I park, and then I'll later on not find where my car is. So, hey, sasa kutoa funguo. That one will be, this will be a hard task. Acha tutafute funguo. Yeah. This is better. Sasa tuende home. And then I noticed kuna background music. At hapa kwa radio I'll have to put the music off kwa sababu ni diko da stress. Well, hii maneno ya copyright, my friend. Si ati ni vile ninaipenda sana. Ah, oi. Ingia kwa gari mshinda. Wow, so once more, good morning. Why am I shouting? But it's a beautiful day, the sun is shining. Lakini hii jua isiwadanganye, it's super cold. Yes, wacha tufanye nini? So I need to kuzima hii light. So let's head home. Yeah, I had an appointment. Yes. Sasa ni kurudi home. And then inaanza kuitafuta everywhere like a mad woman. Iko na baridi. Hii jua isiwadanganye. I'm telling you. Let the jua not lie to you. Kwani sijakisha light na niko kwa parking. So how do other people see that niko hapa? Asante. Thank you. Sio naambia nani asante, but I just thought I should say thank you. Me, I always say thank you and please and yes. I was taught well. You guys, I have a wig, but style ya kufika nyumba ni kufika and throw it away. Kwa sababu hii mambo ya sijui tuchape story gani. Story ni gani? So niko na topic fulani. Ninakiuria, I have a question. Sijui kama nitapata jibu. So you guys, I cannot have eye contact na nyinyi kwa sababu lazima ni concentrate. Nilikuwa nauliza, why is it that... Okay, wacha niongele. My own country, Kenya, that is 254. Niki egitumaga. Traffic
traffic lights yake kuyoyo seriously. Kwa nini kufanya watu wasichukulie traffic lights kwa nini kwa njia ya we Kiswahili kitukuzwe my friends. Niki getumaga, what's the reason ya watu kutoti rules and regulations za like when it's red you have to stop, when it's orange get set ama get ready, when it's green drive. Yani senye iko red, that's when people are busy kwanza kudrive. Kwanini, what's the reason? Kwanini huwa tuchukuli traffic lights in a serious way? I'm just asking. I'm not here to kusema, oh, agado, my country. But yes, it's so wrong. So, na since hiyo topic imekuwa ikinisumbua, nimefikiria, why not? Why not? I know, for example, what I'm doing is wrong, driving and, you know, but tunaona, mi siangali simu, nina concentrate. Though nikishikwa na polisi, this will not be funny. Yeah. Lakini, sijui, I think it's time niwaambie, for example, huku vile vitu mob function. Unaona, let's take for instance, hivi nikieza shikwa na polisi, hivi nikidrive na simu ina, you know, inafanya, what's aufnehmen? Aufnehmen is inachukua video. Sasa hiyo ni guy, Jesu Kristo, he mwana, is a baby pale, guy, hey, hata it's not even funny. Ameanguka katikati ya barabara. It's not even funny any. But yani style yenye kameanguka nikachaliso diki mbele mbele. You guys know how to chaliso tunakuanga. Kama hapa mbele yangu, I know I cannot show you, but there's a round thing. It's a camera. So when you drive more than it's supposed to be, kama it's 50, it's 50. When you drive more than that, let's say sijui ngapi, 60, inakupiga tu picha, and that's how you get to kupata kulipa. And ni pesa inakuuma kwa sababu you just ni kama tu mimi sijui. I think my own opinion, najua hii ni kelele ya ku hii ni kelele tu, hata hizi function hii ni kelele tu, ni vitu labda zitaikuja kufanyika. So but I think ukiekwa yani strict rules, ati unasikia uchungu kilipa kitu, yes, there will be even less accidents, vitu kama hizo. Yes. Yeah. So kwanini my question was, kwanini huwa hatuheshimu nini rules? Kwa sababu rules, when there are rules, it means they are there to be respected. And meaning, kukiwa na mambo ya rules, it means inafanya vitu mob zikuwe avoidable, kama accidents. Yani, of course, accidents zitakuja kufanyika once in a while, but I came to realize when we take caution, when we handle things seriously, vitu zingine ni avoidable. Yes, vitu zingine ni avoidable. Yeah. Me, that's my thought. Hiyo ndio story yenye nilikuwa nayo. Yeah, so mnaweza comment niambie story mnaisikiaje? Yeah. Nimefika. Nidakinya mushi.
Kenya. Sasa hii ndio vlog yangu ya leo. Wow, my first vlog. Yeah, I don't know if it's my first. I think it's not my first, but I just have not been posting. I have, of course, other videos. Yeah. So, a quick one. Let me show you what I bought, because I'm almost ending my vlog. my vlog. So anyways, I bought this eyebrow former. Uto ni tu ni wembe. This clear one ionekani. Yes, tu wembe tua eyebrows. There are three of them. Yeah. And then nikanunua hii akaka kichana. It's a kahari, ni kahari that kagwaruzi ya kuditango nywele. Yeah. And today I'm waiting my hair products. Yeah, I'll show you guys in the next video. Kama itakuwa possible, these were going for zipozitoke 299, I mean 3 euro tuseme. I bought them for 199. Yeah. Like I told you kwa hiyo video nyingine, mimi ni ule mse who saves. Okay, not who save, but mi ununua na mpango, sikununua kitu kitu kile hiyo giria gashiga na kagura huwa. Aya, lakini bia nisi ya kumudu ni ya gule kile ya renda. Mtu anuni kinya nataka. Yes. Nikanunua bandana. I know I have a lot of them, but moja nilisahau Kenya. So, kwanza a red one. I have a blue one. I have a, I don't know what, a black one. So, but since I don't have a red one, nikanunua. I was going for $199. Hapa kuna prices mobs. Other countries. So, euro ni hapa juu. $199. I don't know if you guys can see. Yes, upper, the blue one. Yeah. So, okay, easy tatu nimewaonyesha. Bandana, kahari, kachanuo, and easy. Eyebrow shaper. And then, nikanunua cocos in the body cream lotion. Hand and body lotion. Imeandikwa hapa. Tuzilisema tutasoma kijerumani, imeandikwa Feuchtigkeit spendet für samtige und gepflegte Haut. Yani inafanya ukwe, yani ile kukua, yani inakumoisturize vizuri, yani uko na hauko dry, let's say, you know, yeah, for your skin. And then für samtige und gepflegte, yani for a well, sizi translate kijerumani. Yes, but I understand what they meant. So that's a body lotion. Yes. Alafu nikanunua Big G. Ha! Hizi vlog zitakuja kutumaliza. Hii vlog. Dasho kadago la t-shirt. Hii ni ya Maish. Nimenunulia Maish t-shirt. Ai, wait. Inaonea mainakana ne yakoa. Tabotige before. Yehe, iyo ni ya maina. Iyo ni ya Maish. I know. Hii likuwa inaenda. Hii ni ya nyumba. Hii ni ya, you know, hii. Ata naeza enda nayo kutembea place. Kwani shida iko wapi. I know it was cheap. But, imetoka $4.99. Yeah, €4.99. Yeah. But, kama nilivo wambia, mini ule msi. Hii ni yangu. It's a t-shirt. It's a, yes, a t-shirt. Naka hivi. Hapa nyuma ikona that longer part. Uku nyuma. So this was going for $5.99. Pia cheap. But sibora uhai. Yeah. That's all. Sasa tukimalizia. Hapa hakuna kupretend. This is the real. Sisi sasa tukifika nyumbani. Yes, wig kando, and then tunawacha matuta. Hii tunaihang mahali. Yeah. Alafu tunawacha matuta. We, matuta, hizi matuta nilishuka mwenyewe. Hmm? So, munafaa kuni congratulate. For the first time nimejishuka nywele.
ni I washed it vizuri. Watu wangu, kuna product fulani. It's on the way. Yes, now this is the real me. Yeah, kabla nitoe jacket. Hey, kuna baridi lakini. Yeah, oh, I'm about to end this video. Vlog. Yeah, so kuna hair products zinakam. I'm about to test them. I think I'll give them a month. So let's say by the end of February and maybe the first week of March, you guys, I'll come back and tell you vile kulikuwa. Yes, vile kulikuwa. But that hair product, yani vile imework for the from the person mwenye ananiuzia. Yeah, of course she had to experiment kwa kichwa yake and all that, and the hair products are just legit. I'll come back and I know women will flock in my inbox, and but unajua mi ni ule msee sikuangi na wivu. I'll of course direct you kwenye nilinunua, but the problem is if you're in Kenya, sijui vile utapatwa na hiyo product, but she's distributing huku tu in Ujerumani, in Germany peke yake. Yes, so I'm so sorry kuambia. Yani, yeah, the products, the parcel should be arriving today, latest kesho. Yeah, I will unbox and then I will show you guys. Okay, God bless you. Don't forget to subscribe, share, like, and comment. Kama hii video imekubamba, give it a thumbs up. Thank you. And of course, click on that notification bell so that kila time nina post, you get notified. Adios, bye. Kwaheri. Auf Wiedersehen.